Mwisho, wacha niseme, watu wa Nakuru, nyinyi mnajua pahali tumetoka. Na mzungu anasema, yule mtu ambaye hajui pahali tunatoka, hawezi kujua pahali tunaenda. Hii kaunti ndio mfano ya ile changamoto tumekuwa nayo hii taifa. Ni mwaka wa 2013, tulikuja hapa Afraha na Uhuru Kenyatta. Wakati wengi hawakuwa naamini ya kwamba hii Kenya tunaweza kuweka ukabila kando. The signature, the poster boy, the emblem of our determination kufukuza ukabila ni hii county ya Nakuru. Mheshimiwa Rais, wakati tulikuwa na changamoto ya machafuko ya kikabila, hakuna county which paid a bigger price than this Nakuru County. I remember, because I was in the middle of that process, we were almost overrun by people who are coming from other counties to look for somewhere to settle here. If there is one place, mtu hawezi kutuletea ujinga ukabila ni Nakuru County. Because we have paid the price. Because we have seen it only too often. Na Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuhakikishia kwamba pamoja na wale viongozi mmeopea kazi, pamoja na wale tulichaguliwa pamoja na wewe, kaunti ya Nakuru, every time mtu akifikiria ukabila, afikirie Nakuru na afikirie mingine. Na uniruhusu niongee Kifaransa kidogo kwa sababu kuna mambo mengine haina translation, kama jina Mkulino haina translation. Adoitu. Adoitu. Gorani ya modo na nyamu, niko korana maheudu. Negu. Na negu wada mulika na robora wa juri ya rusi. Aigiri ya tia kutula no horo ama. Amu keteke. Maheni. Lui njidue, tuladire, tulayadiri kari. Tuloka, tulamu iwidia. Iko berere, lea UDA na Kenya Kwanza, tulale yuri ya bebe. Ati yorele lea yorale, ati muletika shire yone ya duwagi. Kune kwa temeguwa he, kane kukoroka he, kane kurogu. Ona atumia ni maki ulaka hende ya mageda. Maiga ni isi shakwa diko tika shire yata kisike yata wane modu uke. Modu na mutu we. Mutika shire yata mwati ka ikopele sisi kuna siya. Kukwe duwagi metele hile. Gaitu ambula hatimbala mewe kakasante ni sana.